ati nini motesi ai mwana wa mukamba ukavabe wayo right unahepa uhepe nini kuja kipande hii ni okolia wendo kunuo ati nini ni okolia wendo kunuo na kuuliza unataka kupigwa na kipie eke mage no gore nini bibi yangu kwa wapi umepigwa jakia anafanya hey adwacha mahulite muno Hey, Manoyo. You're a great man. Whenever I come, you are a kung fu master. Jackie, you are the basi captain. Ozin, come on, come on. Tuwe ndani mistaki kupigwa tena venye nimepigwa. Ati utaki kupigwa tena venye nimepigwa. Toka na wala botulia watu. Toka uge kokelea jaka ni redelega. Oh, nye. Wase wase, oye. Sijako kwa hiyo ni mimi ni miaguka peke yangu. Wase wase, oye. Mimi ni master, oye. Haya. Ne, wacha pili kwisasa kiunyaunyao. Aka, there is no umin kilalo. There is no way out. Hakuna kuchomoka aka. Ladders in a lighthouse. We're not going to Busan. Alright, what is kiaji? Ate General Makofu amerisema hakuna kitu sisi wenyewe pari American tunastahili kuliogopa. Because we have ladders. I think I'm gonna drink to that. Successful campaign. Brandenburg. Onendio. I think I should. Sisi wenyewe pare atujulikani. What do you think? There are men dying in Busan. And you're proposing a suicide mission. Fortifying Busan is suicide. Don't hit them where they are strong. This is not a suicide mission. Up their supply line. Force them to starve. Mekataka toldegario? Hii ni mission.